ramai jiwa me. Mati mati wasi pame. Original DJ, original ya SK. DJ ni wetu mengoja uweke wimbo. Yogo DJ yarau getererwo ngike moye ngikeitoro ga miogo twetere nini DJ ngigeda atukirie kiwanja Wachungaji wale wako hapa, nataka mchungaji mmoja hapa. Thank you.
DJ Tohoi. Asante. Chantu kwaanze kuomba. No, tutana hoya negwada kukari tuwari ya kuwa. Jitago Reverend John Maina. Geshiga. Goshiri gigoshiga. Niguku menye kamuno. Na geshiga. Nemudhuri umwe. Mari ura tamune nemuno. Nemudhuri uwe tuwa SK. Maina gadasi nake. Bafatana dienda igu wake mugu etamuno. Na hiritu nika ina mudhuri uko mete haha. Ndamu lirika nirie. Nake lirika na my father. Kejera. Ne mainete dasi muno nake. Niku uguo gioka haha. Diroka tutamuhujia. Diroka tamurata wa mudhuri. Tamudu wa mudhuri wa my father. Negeda tukemu magari.